Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Steven Wasira, Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Shamata Shame Amis, Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji na Mifugo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Ushirika Coopbank. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua fursa hii kwanza kukushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha kukutana nasi leo kushuhudia tukio la kihistoria la uzinduzi rasmi wa Benki ya Ushirika Tanzania. Asante sana mama. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu kuwa Benki ya Ushirika Tanzania ni maono na ndoto ya muda mrefu, na wala hii si ya kwanza. Kihistoria, miongoni mwa benki za awali nchini ilikuwa ni Barclays na Benki ya Ushirika ya Tanganyika, ambayo baadaye iliungana kuwa Benki ya Biashara ya Taifa. Kama alivyonena mshairi Makwi, hapo katikati miaka ya 70 na 80, Benki ya Ushirika ilizaliwa ikiitwa TRDB na baadaye ikawa CRDB. Kama wanavyosema wahenga, historia hujirudia. Benki ya CRDB baadaye ilibadilika kuwa Benki ya Biashara. Leo katika maono yako unarejesha historia baada ya miaka 40 ya wanaushirika kuwa na benki yao. Asante sana mama. Aidha, juhudi hizi za uanzishaji wa Benki ya Ushirika ni miongoni mwa matokeo ya kimkakati ya maono ya serikali ya awamu ya 6 ulioipa Wizara ya Kilimo ili kuwa na benki ya mwamvuli ya kisekta itakayojibu changamoto za upatikanaji mitaji kilimo kwa wakulima na wajasiriamali kwa njia ya urahisi, kwa uwepesi na kwa masharti nafuu. Benki hii, Mheshimiwa Rais, inaanzishwa pia kama utekelezaji wa maono ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inayojenga kuongeza tija katika sekta za uzalishaji ikiwemo sekta ya ushirika. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumpongeza Waziri Hussein Mohamed Bashe ambaye kwa hakika aliyabeba maono hayo yanayodhamiria kufanya mapinduzi makubwa ya kilimo, kuiwezesha Tanzania kuzalisha na kuilisha dunia kupitia dira ya maono ya Wizara ya Kilimo Agenda 1030 ifikapo mwaka 2030. Lakini pia benki hii inachagiza mikakati ya Agricultural Master Plan ya vision yetu ya taifa ya kilimo ya mwaka 2050. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu pia mchakato wa uanzishwaji wa benki hii unatokana na mchakato wa zilizokuwa Benki ya Ushirika Kilimanjaro na Benki ya Ushirika Tandaimba. Benki hizi zilipitia wakati mgumu sana wa kimtaji, ukosefu wa ukwasi, ukosefu wa usimamizi bora kati ya mwaka 2014 mpaka 2020. Mheshimiwa Rais, serikali yako na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola iliona umuhimu na haja ya kuwa na chombo cha kifedha mahususi kwa ajili ya wanaushirika, wajasiriamali, wakulima wadogo nchini. Kwa sababu hiyo, serikali ya mkoa wa Kilimanjaro chini aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati ule mama yetu Dr. Anna Elisha Mugwira, Mungu amrehemu, aliongoza mchakato na juhudi binafsi za kuanzishwa na kubadilishwa kiutendaji na kupata mitaji iliyokuwa Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Serikali ya mkoa ilishirikiana na Benki Kuu ya Tanzania, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, wanaushirika wenyewe, na baadaye serikali iliingilia kati, serikali yako, tukapata mtaji chini ya udhamini wa Benki Kuu kutoka benki ya CRDB.
benki ya CRDB ilitoa jumla shilingi bilioni 7 katika benki ya KCB, lakini iliyokuwa benki ya ushirika Kilimanjaro ikatoa pia bilioni 3 kufufua iliyokuwa benki ya ushirika Tandaimba. Jumla benki ya CRDB ilitoa shilingi bilioni 10 kurejesha sokoni benki zilizoishiwa ukwasi na mtaji. Lakini pia benki ya CRDB ilitoa management katika benki zote mbili, ikatoa pia utaalam kwenye bodi ili kuhakikisha kwamba benki zinarejea. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu wanaushirika waliunganisha juhudi hizi kwa dhati kabisa, na tuungane nao kuipongeza benki ya CRDB, sio tu kwa kuwekeza, lakini kwa kuwa wazalendo. Wahenga wanasema jasiri aachi asili yake. Benki ya CRDB ni zao la ushirika, lakini pia daima wamebaki kuwa wanaushirika. Kwa mkono wao leo tumefika hapa, wao wamekuwa sehemu ya safari yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu sio hivyo tu, wamesamee fedha zote milioni 10 walizotoa kama mchango wao kwenye mchakato huu. Kwa benki hii inaanza bila madeni yoyote, ikiwa na fedha za wanahisa wenyewe. Mheshimiwa Rais, vile vile juhudi hizi za uanzishaji wa benki ya ushirika kupitia KCBL na TCBL ziliendelezwa kwa kasi kubwa na juhudi kubwa za mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wa sasa, ndugu yetu Mheshimiwa Nurdin Hassan Babu, kwa kushirikiana na mwenzake wa mkoa wa Mtwara, waliofanikisha kuunganishwa kwa benki ya ushirika Kilimanjaro na benki ya ushirika Tandaimba. Tunampongeza sana viongozi wetu wa kimkoa kwa mafanikio haya. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu kama ilivyoonyeshwa, benki hii inaanza ikiwa na matawi 4. Ni historia. Tunaanzisha benki ambayo tayari inafanya kazi. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Haijawahi kutokea. Lakini sio tu kwamba inafanya kazi ikiwa na matawi 4 Moshi, Tabora, Mtwara na Dodoma, tuna jumla ya mawakala 58 na umejiona baadhi yao wakiongea nawe kwa njia ya mtandao asubuhi ya leo. Aidha, bodi ya wakurugenzi imesharidhia kufungua matawi mengine 3, Dar es Salaam inafuata, Kagera na Mwanza na Mtwara. Kufikia mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefungua matawi mengine 4. Aidha, benki ya ushirika imepanua wigo wa bidhaa na huduma zake sokoni, ikiwa ni pamoja na akaunti za kilimo tija kwa wakulima isiyo na gharama yoyote ya uendeshaji, ili wakulima mmoja wawe na akiba isiyokatwa benki fedha yoyote wakivuna mazao yao. Vile vile kwa bidhaa mahususi ya wajasiriamali, Jasiri account kwa ajili ya vijana, bodaboda na wajasiriamali kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu benki hii tayari imesaini makubaliano na mamlaka bodi ya stakabadhi za ghala, na tumeanzisha bidhaa inayoitwa Ghala Pesa. Wakulima wataweza kupata pesa mapema kabla ya mnada, angalau 50% wakisubiri bei ya mwisho. Benki imeanza kuwa majawabu ya soko la fedha. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu huduma za kibenki mkononi itakayoruhusu wakulima kupata bidhaa na taarifa za kifedha kupitia viganjani, na umejionea kutoka kwa mdau wetu wa kimkakati wa mawasiliano Craft Silicon. Tumewezesha mawakala kufanya biashara na sisi moja kwa moja, lakini pia kuna kitu kinaitwa Coop Pesa, huduma za pesa mtandaoni, Coop Wakala na Coop Net, ambapo inaruhusu vyama vya ushirika kufanya malipo ya moja kwa moja kwa wanachama kuingia kwenye account zao zilizoko benki ya ushirika. Bidhaa hizi kwa ujumla wake zinaashiria utofauti wa benki hii na soko lake. Linalenga wakulima, linalenga wajasiriamali na kina mama na vijana, na tumewaandalia bidhaa na huduma mahususi inayokidhi aina ya sekta, na hii ndiyo tofauti yetu. Mheshimiwa Rais, benki hii imekuza kwa kiasi kubwa kitabu chake cha mikopo.
wakati tunaanza miaka mitatu iliyopita mageuzi, tulikuwa na kitabu cha mikopo cha shilingi milioni 320. Mwaka jana tumefunga na kitabu cha mikopo cha bilioni 16 na amana za bilioni 18 na faida ya milioni 578. Kwa miaka mitatu mfululizo tumekuza kila kiashiria. Matarajio yetu ni kuleta zama mpya za kibenki nchini, kutoa huduma jumuishi za kifedha zinazopatikana kwa gharama za kifedha zilizo nafuu, kutumia mtandao mpana wa mifumo ya ushirika ili kuwa na bidhaa mahususi zinazofanana na sekta yenyewe. Lakini pia tutaatamisha na kutapanya matokeo chanya. Hii si tu benki, hii ni movement ya kubadilisha maisha ya Watanzania walio wengi. Mheshimiwa Rais, ungependa kufahamu zaidi ya 70% ya Watanzania hawapo katika mfumo rasmi wa kifedha, na kwa kweli ni 22% pekee wanapata huduma za kibenki. Ni dhamira ya benki hii ifikapo mwaka 2030 angalau 50% ya Watanzania wawe kwenye mfumo rasmi wa kibenki na wawe na account kwenye benki. Na katika dhamira hiyo bodi imedhamiria angalau tuwe na wanachama milioni 10 ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Rais, utafahamu kwamba wanachama au account milioni 10 ni mara 2 ya wateja wote wenye account za kibenki sasa hivi kwenye soko. Mheshimiwa Rais, wanaushirika wana vyama 6,000 vya kilimo, wana vyama 2,000 vya fedha vyenye jumla ya wanachama wasiopungua milioni 10. Ni dhamira yetu kwa kutumia benki hii na kushirikiana na serikali tutawafikia Watanzania walio wengi zaidi. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kushukuru dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dhamira yako mwenyewe. Mshukuru pia waziri kwa kutekeleza maono yako. Tumia hii nafasi kushukuru sana benki ya CRDB, lakini kipekee naomba nishukuru Tume ya Maendeleo ya Ushirika chini ya Dr. Benson Diege na wanaushirika wote, vyama vyote vya ushirika nchini kwa kuunga juhudi za uanzishwaji wa benki hii. Mheshimiwa Rais, tunayo kila sababu ya kujivunia hapa tulipofika. Hakika benki hii itakuwa zaidi ya benki. Itakuwa vuguvugu na chachu ya mageuzi ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania. Benki ya Ushirika Tanzania kwa uchumi jumuishi na ustawi kwa wote. Asante sana Mheshimiwa Rais. Jamani, tuongeze tena makofi kwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Ushirika.